nahajrul Qur'an, kuigura Qur'ani na kuipuuza Qur'ani. Kwa sababu mwezi unaotukabili baada ya Shaabani ni Shahrul Qur'an, ni mwezi wa Qur'ani. Leo tutazungumzia kuhusu Qur'ani na mada ni hajrul Qur'an, kuigura Qur'ani na kuipuuza Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Mwenyezi Mungu ametuambia kwenye Qur'an, yoyote mwenye kuipa nyongo ama kuipa mgongo Qur'ani, hakika yeye ana maisha ya dhiki, maisha ya kisongo. Na siku ya kiyama tutamfufua akiwa ni kipofu. Atasema mtu kama huyo, ewe Mola wangu, mbona umenifufua nikiwa kipofu na filhali duniani nilikuwa nikiona? Mwenyezi Mungu atamwambia, hivyo hivyo aya zetu, yani Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, aya zetu zilikujia ukazipuuza na kuzisahau, ukawa huzijali, na wewe leo utasahauliwa, utafanywa kama kitu kilichosahauliwa, yani utapuuzwa kama ambaye hujulikani na umesahauliwa. Wanazuoni wasema mwenye kuipuuza Qur'ani na yaliyomo ndani ya Qur'ani, maamrisho, mafunzo yake yote yaliyomo ndani ya Qur'ani, yeye ana maisha ya dhiki katika hii dunia, hana utulivu, kifua chake hakina ukundufu. Hata kama kwa dhahir utamuona ameneemeka, yuwala vizuri, yuwavaa vizuri, yuwakaa maskani nzuri, lakini maadamu moyo wake hauna yakini na haukuzama kwenye Qur'ani na haijali ile Qur'ani, basi yeye yuko katika shaka na dhiki ya moyo na kadhalika. Na wanazuoni wengine wamefasiri maisha tambanka, maisha ya kisongo na maisha ya dhiki, ni kaburini, atabanwa na lile kabri mpaka mbavu zake ziingiane, hizi mbavu zake ziingiane, ndiyo maisha ya kisongo ndani ya kabri. A'adhana Allahu minha, yani ni dhammatul kabri. Na kuigura Qur'ani, hajrul Qur'ani, ni sampuli nyingi. Kuwata kuisoma Qur'ani ni kuigura. Mtu akawa haisomi Qur'ani. Wengine huona kwa kuwa Ramadhani ndio mwezi wa Qur'ani, basi mpaka Ramadhani ndio ashike mswahafu. Pengine mswahafu wake umeshika vumbi kamwe mpaka ile siku ya Ramadhani kwanza ndio aufutefute au panguse. La, Qur'ani ni ya kusomwa kila siku. Kuwata kusoma Qur'ani ni sampuli moja ya kuigura Qur'ani. Na kuwata kuisikiza Qur'ani pia ni kuigura. Kuna wengine hawapendi, huona dhiki akipata Qur'ani,
ataiondoa kama yasoma, ahebu ondosha hiyo, hataki kuisikiliza, aweke nyimbo, aweke upuzi mwingine, ile Qur'ani kwake yamtia dhiki hata kuisikiliza. Pia huko ni kuigura Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Pindi Qur'ani inaposomwa, isikilizeni na munyamaze tena. Sio Qur'ani yasomwa na watu wazungumza. Isikilizeni na munyamaze, mupate kurehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wanazuoni wakatuambia ni makosa kufungua Qur'ani mahali kuna fujo, kama hoteli, sokoni. Wewe mwenye kuifungua ile Qur'ani ndio utakuwa una makosa. Umeifungua Qur'ani mahali watu hawawezi kuisikiliza, ni kama itakuwa imepuuzwa ile Qur'ani. Na tumeambiwa katika baadhi ya vitabu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vilivyopita, aliowateremshia baadhi ya manabii wake, imeandikwa: ya abdi, ewe mja wangu, ama tastahi minni, hunionei haya mimi, yaatika kitabu min baadhi ikhwanika wa anta fit tariqi tamshi, wewe huletewa barua kutoka kwa baadhi ya marafiki zako na wewe uko ndiani wenda, fata'dilu ani tariqi wa taq'udu li ajlihi, ukawa utaketi kando ya ndia, utaepuka wende kando uketi, wa taqra'uhu, usome barua kama ile, wa tatadabbaruhu harfan harfan, na uizingatie harfu harfu, hutaki kupitwa na kilma, hata la yafutaka shay'un minhu, ili usipitwe na chochote kwenye barua ile. Wa hadha kitabi anzaltuhu ilaika, na haya maneno yangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ni kitabu changu nimekuteremshia. Ukizingatie, undhur kam fasaltu laka fihi min alqaul, nimekupambanulia maneno mangapi kwenye kitabu changu, wa kam karartu alayka fihi litataamala tulahu wa ardahu, na nimekukariria mambo mangapi ili uzingatie utaamali urefu wake na upana wake kitabu changu, thumma anta mu'ridun anhu, kisha wewe umekipanyongo kitabu changu, afakuntu ahwana alayka min ba'dhi ikhwanik, je mimi nimekuwa ni duni kwako wewe kuliko baadhi ya marafiki zako. Ya abdi, ewe mja wangu, yaq'udu ilayka ba'dhi ikhwanik, baadhi ya marafiki zako huketi na wewe, fatuqbilu alayhi bikulli wajhik, ukamkabili kwa uso wako wote, ukamlekea, watusghi ila hadithihi bikulli qalbik, ukasikiza mazungumzo yake kwa moyo wako wote, fa intakallama mutakallimun au shaghalaka shaghilun an hadithihi, ikiwa kuna mtu atazungumza na wewe wamsikiza yule rafiki yako, au akakushughulisha kwa maneno mengine, au maata ilehi ankufa, utamshiria, yani nyamaza, utamuonesha anyamaze, wewe wamsikiza mwenzako anayoyasema, hutaki aingilie. Waha ana dha mukbilun alayka wa muhaddithun laka, na mimi nimekulekea wewe na kukuzungumzia wewe, wa anta mu'ridun biqalbika anni,
na wewe umenipa nyongo kwa moyo wako, huyasikilizi wala huyataamali na kuyazingatia maneno yangu. Afaja'altani ahwana indaka min ba'dhi ikhwanik, je umenifanya mimi ni duni kwako kuliko baadhi ya marafiki zako. Haya tukiyaleta kileo, hapa yameletwa kizamani, hakujaingia teknolojia yoyote. Lakini tukiyaleta kileo, utaona mtu akisikiza habari, kwa mfano, hataki kushughulishwa na lolote, hataki kupitwa na chochote kwenye ile habari. Hata watoto waweza kawafukuza, kawaambia tokeni nje, ili asikize habari kwa makini. Mtu akifuatilia kipindi, wengine kina dada zetu, sisemi kuwa wanaume hawaangalii vipindi, lakini zaidi kina dada zetu ndio wenye kufuatilia vipindi. Hataki kupitwa na chochote, hebu msemeshe na yeye uangalia kipindi, uangalie hasira zake. Hataki kupitwa na lolote la kuangalia au la kusikia. Waliyadhu billahi, labda mwingine aweza kumwambia hata mume wake ataka chakula, basi na huwezi kujipakulia. Si ajabu pia hilo likiweko. Kwa nini? Hataki kupitwa na kile kipindi. Lakini yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani yaweza kuwa yasomwa, hakuna anayejali. Watu wazungumza, watu, kila mtu na shughuli yake, ile ni katika kuigura ile Qur'ani. Aya hini, wa idha quri al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Baadhi ya mufasirina, hata ukiangalia katika tafsiri ya Ibn Kathir rahimahullahu, tafsiru al-Qur'ani al-Azim, asema kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam kuwa watakuzungumza ikisoma Qur'ani. Imekataza aya hini, baadhi ya maswahaba walikuwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam akisoma na wao wasoma katika swala, wakakatazwa. Hata katika swala imamu akisoma wewe unyamaze. Wengine sauti ya imamu na mahadhi yake huwa yavutia, basi imamu yuwasoma na yeye yuwafuata nyuma. Wadhuha walaili, watakiwa unyamaze umsikize imamu. Na hapo kuna tatizo moja baina ya madhahib. Katika madhhabu ya Imamu Shafi ni lazima kusoma Fatiha. Baada ya imamu ashasoma Fatiha, na maamuma asome Fatiha. Kuna madhahib si lazima, kama Abu Hanifa, maamuma hasomi Fatiha nyuma ya imamu. Sasa kwa madhhabu ya Imamu Shafi, siku hizi maimamu wote, hata huku kwetu tunaofuata madhhabu ya Imamu Shafi, maimamu hawatoi nafasi maamuma akasoma Fatiha. Akimaliza Fatiha tu, bismillah, ashaunga sura. Sasa na maamuma kwa madhhabu yake aona pia ni lazima asome Fatiha, atasoma Fatiha yake na maamuma yuwasoma sura, ambapo hii ni aya tumeambiwa ilikatazwa. Takiwa ima tuwape ruhusa, tuwaambie yafaa maamuma kutosoma Fatiha baada ya Fatiha ya imamu, na wengine hawatakubaliana nalo hilo kwa madhhabu ya Imamu Shafi. Ama tuwape nafasi tunyamaze kidogo kadri, na imeandikwa kwenye vitabu vya fiqhi vya Imamu Shafi, imamu akisha kusoma Fatiha
atowe nafasi maamuma asome Fatiha, atowe nafasi kidogo. Na tatizo kubwa ni katika mwezi wa Ramadhani kwenye tarawehe. Sura nyingine ni ndogo sana. Sasa imamu amemaliza Fatiha yuwasoma inna a'tainaka al-kauthar, na maamuma yuwasoma Fatiha mbio mbio. Hebu Fatiha italingana urefu wake na inna a'tainaka? Takuwa hiyo Fatiha hata haisomi kwa kuizingatia wala kwa adabu. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, rahim, ili amalize pamoja na inna a'tainaka sumayo imamu. Hilo pia ni tatizo lingine ambalo lapatikana. Wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Katika kuigura Qur'ani na kuipuuza, tarkul imani bihi wa tarku tasdiqihi, ni kuwata kuiamini ile Qur'ani, ukawa mambo mengine kwenye Qur'ani huyaamini, wayatilia shaka, na ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huisadikishi ile Qur'ani. Huko pia ni katika kuigura na kuipuuza. Watarku tadabburihi watafahumihi min hujranihi, na kuwata kuizingatia Qur'ani na kujifahamisha maana yake pia ni katika kuigura Qur'ani. Na alhamdulillah, tafsiri zimejaa za kila aina, za Kiswahili, za Kiarabu, za Kizungu, kila lugha, na tafsiri zimo mpaka ndani ya simu. Muna tafsiri kwenye utapata simu, utapata tafsiri. Mtu atakiwa pia ajue maana ya kile anachosoma, na katika mwezi wa Ramadhani ahudhurie madarsa ya tafsiri, ajue yale yanayosemwa ndani ya Qur'ani. Kule kujua maana yake ile aya ndio kunakokupa wewe ukaizingatia ile Qur'ani, kwa ajili wajua maana yake. Na katika kuigura Qur'ani ni kuwata kuitumia, kuifanyia kazi ile Qur'ani, na kufuata amri zake na kuepuka makatazo yake. Ndiyo kwenye hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, rubba talin lilqur'ani, si hadithi, ni maneno ya mwanachuoni au katika maswahaba, rubba talin lilqur'ani walqur'anu yal'anuhu. Asema pengine mtu yuwasoma Qur'ani na Qur'ani ya mlaani. Akaulizwa namna gani mtu yuwasoma Qur'ani na Qur'ani ya mlaani, akasema Qur'ani yasema ala la'natullahi ala alkadhibin, laana ya Mwenyezi Mungu iwashukie watu warongo. Yeye mwenyewe asomaye ni mrongo, si asoma Qur'ani huku Qur'ani ya mlaani. Ala la'natullahi ala adh-dhalimin, laana ya Mwenyezi Mungu ishuke juu ya madhalim. Yeye mwenyewe ni dhalim, asoma Qur'ani huku Qur'ani yenyewe ya mlaani. Kwa hivyo kuwata kufuata yale yaliyomo ndani ya Qur'ani na kuyatekeleza ni mojapo katika kuigura ile Qur'ani. Watarku tahkimihi wa tahakumi ilayhi fi umuri dini min hujranihi, na kuwata kufuata hukumu ya Qur'ani na kukataa kuamuliwa kwa Qur'ani ni katika kuigura ile Qur'ani.
lazima Muislamu akubali hukumu ya Qur'ani. Maana yake hukumu ya Qur'ani ni hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukikataa hukumu ya Qur'ani, umekataa hukumu ya mwenye Qur'ani. Mwenye Qur'ani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukiletewa barua ya mkubwa fulani ukaipuuza, huwa umemdharau na kumpuuza yule aliyotuma ile barua. Hukupuuza ile karatasi, utasema hii ni karatasi tu, lakini aloituma ni nani? Kwa hivyo ukikataa hukumu ya Qur'ani, umekataa na umemkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwenye Qur'ani ndiyo kuna pozo la maradhi ya moyo, si maradhi ya moyo yale ya kutibiwa hospitali. Maradhi ya moyo ni ya akhlaqi, ya tabia. Suu dhanni, kuwa na dhana mbaya, hasad, chuki na mtu na mengineyo mengi, kutokuwa na ikhlasi, kutokuwa na yaqini, basi dawa yake ni Qur'ani. Mtu atakiwa ayapoze maradhi kama yale ya moyo yanayosumbua moyo kwa Qur'ani. Mpaka wasokuwa Waislamu, kuna maradhi ya wasiwasi yale, hata huko uzunguni daktari mwisho humwambia mtu, wewe dawa yako ni kwenda kanisani, usikize mahubiri ndio utapoa. Si Muislamu huyo daktari, lakini amwambia dawa ya wasiwasi wa moyo wako ni kwenda kusikiza mahubiri kanisani. Kefu Muislamu mwenye Qur'ani, ambayo Mwenyezi Mungu atuambia washifaa lima fi sudur. Qur'ani ni pozo, ni dawa kwa yale yaliyo ndani ya nyoyo. Atakiwa aitukulie vipi, alitukulie vipi pozo kama hilo? Na kuiwata Qur'ani ukapenda mengine yasokuwa Qur'ani, asema min shi'rin au qawlin au ghina'in au lahwin min hujranihi. Ukawa wewe wapenda zaidi mashairi, nyimbo na matezo kuliko ile Qur'ani. Qur'ani ya kutia dhiki, lakini ukiweka nyimbo, afana alaik mashallah, aweza kuketi masaa ukisikiza nyimbo. Wengine ndiani hawana fahamu, ashatia earphone zake au ni headphone, basi wewe utamuona yuadunda tu kwa midundo ya nyimbo ile. Lakini Qur'ani la, huko pia ni katika kuigura Qur'ani. Wamesema baadhi ya maswahaba, kunna nataallamu ashra ayatin la nujawizuha illa ila ghairiha hatta na'lama ma'naha wa ahkamaha wa nutabbiqaha fata'allamna al-'ilma wal-'amala ma'an. Asema, wasema baadhi ya maswahaba, sisi likuwa tukijifundisha aya kumi, hatuzidishi mpaka aya zile kumi tuzijue maana yake na hukumu zake, na tuzitabikishe kwa vitendo, tuzifanye kwa vitendo zile aya kumi, ndiyo tujifundishe aya kumi nyingine. Angalia walivyokuwa na bidii ya kuijua Qur'ani na kuitumia. Baadhi salafi na salih amesema, la an aqra'a ayatan wahidatan fi yawmin wa laylatin ukarriruha wa atadabbaruha wa ataammaluha ahabbu ilayya min an aqra'a al-Qur'ana kullahu hadhrama. Asema sahaba, baadhi ya salafi na salih,
hakika wallahi mimi ikiwa nitasoma aya moja tu siku nzima mtana na usiku saa 24 nisome aya moja niikariri niizingatie na kuitaamali ni bora kwangu zaidi kuliko kusoma khitma nzima hadhrama mbio mbio tu bila ya kuzingatia bila ya kutunga harfu bila ya kuangalia yaamrisha nini yakataza nini basi afadhali nisome aya moja usiku mzima na mtana huku naizingatia na kujua maana yake kuliko kusoma Qur'ani nzima bila ya kuizingatia na bila ya kuitabikisha. Ndiyo Mwenyezi Mungu narudia aya ya mwanzo waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Saa ingine kwenye Qur'ani fi'lu madhi yaweza kuja kwa maana ya mudhari au kwa maana yaliyopita na mudhari ikaja kwa maana iliyopita inayokuja. Sasa hapa waqala ar-rasulu amesema mtume, lakini pia kuna tafsiri kuwa mtume atashitaki siku ya kiyama, inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, hakika kaumu yangu wameifanya hii ni Qur'ani mahjura, ni mahame, kama kitu cha kama yale magofu. Pengine yale magofu yana thamani, yale mambo ya zamani watu hupenda pia kwenda kuyatembelea, huwa yavutia, lakini wengine ile Qur'ani wameigura kabisa, hawaisomi, hawaizingatii, hawaitaki, basi huwa ni jambo ambalo limekatazwa na ni jambo baya sana kwa Muislamu kuigura Qur'ani. Mwenyezi Mungu atuwafikie khairi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Wassalamu alaykum wal afu min